Wakati uliopita tuliweza kuona kwamba Bwana amelibariki kanisa lake na ameweza kutoa kwa sababu ya yale yote ambayo yanahitajika. Na kwa hivyo tumetiwa nguvu na tumeona kwamba hakuna jambo ambalo limepungua katika kanisa la Bwana, yani mwili wa Kristo. Hiyo tulikuwa tunaangalia katika mlango wa kwanza wa waraka wa pili wa Petro, ambapo tulianza wiki jana. Na hii leo pia tunaendelea katika huo waraka wa pili katika sura hiyo ya kwanza, na tutakuwa tunasoma mstari wa 5 hadi ule wa 11 ili tuweze kuangalia yale mambo ambayo mtumishi wa Bwana Petro, ambaye alikuwa ni mtume aliyetumwa na Yesu Kristo kuhubiri injili njema, alivyolishauri kanisa ili kwamba liweze kusimama imara katika msingi wa kweli, na ambaye ni Yesu Kristo. Yeye ambaye ni jiwe la pembeni ambalo linaangalia kazi yote na kuongoza kazi yote ambayo imepewa kanisa. Na kwa hivyo ninashukuru kwa sababu siku ya leo tumepewa pia nafasi tuendelee kujifundisha, tuwe watu walio katika nuru, wala tusisikie kama tumepungukiwa. Tuendelee kukua katika kweli kama vile ambavyo tunalishwa katika neno la kweli ambalo ni mkate wa uzima. Kwa hivyo enda nami katika waraka wa pili wa Petro kuanzia mstari wa 5 katika hiyo sura ya kwanza hadi mstari wa 11. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 hadi 11. Nitasoma. Na kwa sababu hiyo jitahidini sana ili katika imani yenu mtie na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanye ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikoa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wacha tuombe tunapoanza kwa kufafanua haya. Baba, asante kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante kwa makusudi yako ya siku ya leo. Wacha yakatimie kama ulivyopanga kwa uwezo wako, kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Kwa hivyo ujumbe wetu wa siku ya leo, jambo ambalo limesisitizwa sana hapa ni kwamba jitahidini katika imani. Kujitahidi ni kutia bidii, kutia mkazo katika jambo ambalo unalifanya. Kwa hivyo kuna kufanya na kuna kule kufanya kwa bidii, kuweka jitihada, kujitolea zaidi ili kwamba kufanikisha kabisa yale ambayo unafanya. Na kwa hivyo hapo tumeambiwa kwamba tujitahidi sana, na sio tu katika mambo mengine, lakini pia katika yote, katika imani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tumeokolewa katika imani, na hivyo sisi sio watu wa kawaida. Tunatembea katika kumtumainia Bwana ambaye anatuongoza katika neno lake kama vile anavyofanya siku ya leo. Na kwa hivyo tutaangalia haya mambo
vile ambavyo tumeambiwa kulingana na vile tumesoma hiyo mistari. Jambo la kwanza la kujitahidi katika imani ni kwamba tukaweze kutia wema. Tukaweze kutia wema. Umeamini ni kweli, lakini pia ni vizuri kuweza katika kazi yako kuwa na wema. Utu wema, kuonyesha kwamba nia yako ni nzuri katika wale ambao wamekuzunguka na wale ambao unatunza, na pia katika mwenendo wako wa kila siku. Na tukaambiwa pia kuwe na maarifa, kwamba tusiwe wa kufanya mambo tu kiholela, lakini ni katika utaratibu, kwa sababu ya vile ambavyo tumefundishwa na vile ambavyo tunaendelea kufundishwa, kwa sababu maarifa unayapata katika kujifundisha. Hivyo ni kusema hata baada ya kuokoka tungali sisi ni wanafunzi wa Bwana. Tungali sisi ni watu ambao tunajifundisha. Kwa hivyo tuendelee kukua, tuendelee kuwa na haya mazao na haya matunda. Tukue na wema, tukue na maarifa, na pia tuwe wenye kiasi. Hii ikimaanisha kwamba ni lazima tujue malengo yetu, ni lazima pia tujue sehemu ambazo hatufai kufika ama hatufai kupita. Kwa hivyo wewe ambaye umeokolewa, haya ni mambo ambayo yanatarajiwa, na ndiyo mambo ambayo yanafanya ijulikane kwamba Yesu yuaishi ndani yako, kwamba una kiasi. Kuna vile unajua, kama ni katika kuongea, kama ni mambo ya kukabiliana nayo, pia kuna vile hautazidisha nguvu. Tumeona kumekuwa na mambo ya wakati mwingine unaona mtu amewekwa katika nafasi ya kuweza kukabiliana na majukumu fulani ama kukabiliana na watu fulani, na labda kwa sababu ya hasira ama kwa sababu ya kudharau ama kwa sababu ya kutojua, unakosa mipaka. Pia katika manyumbani, yule aliyeoa ana mke ambaye ni bibi yake, akikosa kuwa na haya mambo, ukikosa kuwa na maarifa, usipokuwa na kiasi, utakuwa unazidi kipimo wakati unaposhughulika kulainisha mambo pale nyumbani, iwe ni ya mke wako ama iwe ni ya watoto wako ama ni wewe na majirani wako mahali pale. Kwa hivyo Mungu anatuelekeza katika njia ambayo ni ya maana sana, na ambayo wanadamu wengi sana hawajaelewa kuwa ni ya maana. Na hivyo wanaenda katika nguvu za mwili, wanaenda katika kila kitu wanachofikiria, ili kwamba waweze kufanikisha yale ambayo wanataka ama wanatamani. Lakini wewe ambaye umeokoka, tunaambiwa uwe na kiasi na uwe na maarifa. Uwe mtu wa kuelewa ile njia ya kupitia, ile njia ya kutumia. Ni maneno gani ya kutumia? Ni maarifa gani ya kutumia hapa? Ili kwamba ukaonekane wewe ni mtu uliye chini ya mafundisho na unaelewa kile ambacho unachokifanya. Wakati askari ametrainiwa, amepewa mafundisho, au anapewa pia hata na vifaa za kufanya kazi. Wakati kiongozi kama rais pia amechaguliwa, huwa anapewa mamlaka. Hawa wote wako na mamlaka, wako pia na majukumu, lakini wasipokuwa na uweza wakuwa na kiasi, utakuta kwamba kuna mambo utakayokuta yamezidi kipimo. Bunduki inaweza tumika kwa vibaya, tumeona. Kwa hivyo hata katika maisha ya kawaida na kila area,
lazima tuwe watu wenye maarifa. Hiyo ni kuonyesha kwamba umemakinika katika jambo ambalo umepewa, jukumu ambalo umepewa, ili uweze kuwa na kiasi ambacho kitakusaidia usivuke mipaka, na katika hayo yote Mungu aweze kutukuzwa, kwa sababu sisi wote ni watumishi katika watu ambao tumepewa tuwatunze. Kwa hivyo tusipokuwa wa kutumia maarifa haya vyema na kwa kiasi, tutakuwa sasa tumekuwa ni sisi wenyewe tumechukua zile nguvu na mamlaka na kuzitumia kukanyagia watu chini na heshima zao, ambayo haifai. Hapo kuna laana ya Mungu aliyewaumba hao watu na akakuleta katika mikono yako. Pia katika mambo ya kuokoka, lazima uwe na maarifa, lazima uwe na kiasi. Usiwe mtu wa kuamini kila kitu kinachosemwa, lakini anayeamini neno ambalo linakuokoa, neno ambalo ni la Mungu lenye uwezo wa kuokoa na kuongoza kila mmoja aliyemtumainia Mungu. Utakuwa na kiasi, utakuwa unaelewa vile ambavyo utaenenda katika maisha haya ambayo Bwana amekupatia. Kwa hivyo tumeona kwamba tutakuwa tukiongezeka katika kila hatua kwa sababu ya yale mambo ambayo tumeona kwamba inafaa tuyajue, inafaa tuyafahamu, ili kwamba Mungu akaweze kutukuzwa katika mambo hayo. Kwa hivyo ameongelea mambo ya imani. Katika imani yenu mtie wema, katika wema wenu maarifa, katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu subira, na katika subira yenu utauwa. Mstari wa 7, na katika utauwa wenu upendano wa undugu, na katika upendano wa undugu upendo. Haya ni mambo ambayo tumeagizwa, na hayo ndiyo mambo yanayoleta ile utauwa, ile hali njema ya kuishi katika imani na kumtumainia Bwana na kuweza kumtumikia. Pasipo undugu utajiona wewe mwenyewe ndiye unafaa. Pasipo upendo hakuna kuvumiliana. Haitakuwa, kwa sababu umekosa yale mambo muhimu ambayo yatakuongoza wewe kama mwanadamu. Na kwa hivyo Yesu alipokuja alileta ukweli wote, na huu ndio ninaokupatia siku ya leo, ambao utakuletea maisha kamili. Maana Yesu alisema alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele tele. Kwa hivyo angalia kama mambo hayo unaendelea ukiyapata na kuyatunza katika maisha yako. Jambo lingine ni kwamba mtie katika utauwa wenu upendo, kama vile nimesema. Kwa njia gani? Hii itasaidia kwa sababu amesema katika mstari wa 8 hadi 9, amesema ili msiwe wavivu wale wasio na matunda. Ukikosa mambo haya, tunaambiwa utakuwa mvivu usiye na matunda. Kwa hivyo usishangae wakati utaona Mkristo ambaye hana matunda. Ni kwa sababu hakui kutoka katika kuamini, amekwama pahali pamoja. Yeye anasema tu niko katika safari ya imani, nimekombolewa, ninampenda Yesu, lakini kwa sababu ya kukosa yale mambo tumesoma pale juu, yeye atakuwa mvivu. Hautaelewa majukumu yako katika kanisa, hautaelewa majukumu yako katika mwili wa Kristo. Kwa hivyo ndio maana tunaambiwa kwamba mtie katika utauwa wenu upendo, ili msiwe wavivu wale wasio na matunda. Wale wasio na matunda, kwa sababu injili iko hai, na kwa hivyo inapokuja katika maisha yetu inaendelea kung'aa, inaendelea kukua, na katika hiyo tutaona matokeo
ambayo tunaita matunda ya Roho Mtakatifu, ambaye anaishi ndani yako tangu wakati ulipoamini. Na kwa hivyo ni lazima uchunge sana usiyakose hizi viungo muhimu ambavyo ndivyo vinafanya ukaelewe zaidi, ukafunguke macho yako ya kiroho, masikio yako ya kiroho zaidi, na kuelewa mambo, kuelewa mazingira, jinsi ambavyo inafaa wewe kuishi. Watu wengi wanaishi kulalamika ambako tumekanywa na Biblia. Uzuri wa neno la Mungu halijatukanya tu, bali pia limetuonyesha njia ya kufanya mambo. Kwa mfano, katika Wafilipi 4 tumeambiwa kwamba tukaweze kushukuru katika kila wakati, tukaweze pia kuendelea kuwa na furaha katika Bwana, kwa sababu Bwana yuaja. Kwa hivyo tufurahi tukishukuru, na tukifanya pia mahitaji yetu kujulikana kwake Bwana katika sala, katika kuomba, lakini sio kwa kulalamika. Na hiyo utaijua wakati utakuwa unafuatilia neno la Bwana, ili ukaendelee kuwa na utajiri wa fadhili za Mungu. Ukawe na wema, ukawe na kiasi, ukawe na subira, ambayo itakufanya usiwe mtu wa kukimbizana na kila mtu ambaye amekukwaza, ama mtu wa kukaa na hofu kwa sababu ya kila jambo unalosikia linaendelea katika dunia. Kwa hivyo hautakuwa mvivu, maana kama vile katika Waefeso 6 tumeambiwa kuhusu silaha za kiroho, wewe utaelewa jinsi ya kukaa na jinsi ya kufanya na jinsi ya kuchukua majukumu ama kuchukua hatua katika nyakati tofauti, lakini katika njia pia ya kiungu, sio kihorera. Na hapo ndipo tunapoendelea kuona upendo wa Mungu, kwa sababu hakutuacha hivyo, na kwa sababu alipotuita hakutuacha. Ameendelea kuweka ndani yetu viungo muhimu za kutufanya imara katika imani. Na hiyo tumeambiwa pia kwamba inafanyika kwa kumjua Yesu Kristo. Wewe ambaye uko nje, wewe ambaye haujaokolewa, haya mambo huwezi kuyapata. Hasira ziko kwako, kukwazwa kila saa kuko kwako, subira hauna. Kila saa unataka kusimama upigane, ujipiganie. Upigane aidha kwa kutusiana, ama kwa mangumi, ama kwa kila kitu. Wewe ndiye unayetumia silaha zako ovyo. Wewe ndiye unayetumia mamlaka yako ovyo. Unafaa ukamjue Yesu, kwa sababu tumeambiwa haya mambo yanafanyika kwa kumjua Yesu Kristo, ambaye alishinda kila aina ya dhambi, ambaye alishinda wanadamu wote. Ile udhaifu wa mwanadamu aliushinda. Hata kama ulikuwa ndani yake, alishinda, kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu wa Bwana, ambaye pia ametupatia kwa njia ya wokovu siku ya leo. Kwa hivyo na kuhimiza wewe ukaweze kuliitia jina la Bwana, ili ukayapate haya mambo, utajiri ambao ni wa kweli na ambao utauona milele hata baada ya dunia hii. Na ni katika mambo haya utaweza kuishi vyema na yale mambo Mungu amekupatia wakati huu, wale watu Mungu amekupatia wakati huu, kwa sababu utajiri wako wa kweli na nchi yako ya kweli yaja, ambayo mwenye kuitengeneza si mwanadamu, na ambaye pia atahukumu ile kazi unayofanya sio mwanadamu. Kwa hivyo tumejua kwamba siri ya kupata haya mambo ni katika kumjua Yesu Kristo.
Kuna jambo lingine ambalo pia tumeambiwa. Tumeambiwa kwamba asiyekuwa na vitu hivyo ni kipofu. Hilo ni jambo lingine. Hapo katika pointi ya pili tumeambiwa ambaye hana mambo haya atakuwa ni mvivu, hana matunda. Na sasa hapa tunaambiwa asiyekuwa na vitu hivyo ni kipofu. Ni kipofu. Hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Na hivyo ndivyo tunavyojua kwamba mtu yeye hana roho wa Bwana ama anaye roho wa Bwana. Kwa sababu kama kazi yako ni kujirundukizia mali ya hapa ulimwenguni, unakula fedha ambazo zinafaa kwenda katika kazi fulani na mshahara wako unapewa, ni kwa sababu hauoni mbali. Wewe ni kipofu. Unaona tu dunia, unaona kununua mashamba, kujenga makampuni. Haujajua kwamba siku inakuja ambapo utahukumiwa na hizo vitu hazitakuwa mikononi mwako, hautakuwa uwezo nazo. Nani ambaye huzikwa na mali zake? Hata akizikwa nani huzitumia? Itakuwa hata ni upumbavu kumzika mtu na dhahabu zake. Itakuwa ni upumbavu kumzika mtu na ng'ombe zake, maana hao ng'ombe wataenda kukufa tu hapo, huyo mtu hata watumia. Kwa hivyo asiyekuwa na vitu vile ambavyo tumetaja pale mwanzo, yeye ni kipofu, anaona ataishi milele, na huo ni upumbavu, ni ubatili. Hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Hawezi kuona vile ambavyo Kristo anangojea kuishi na kanisa lake milele. Hawezi kuona vile ambavyo tutakuwa katika hali ya kutokuwa na mahitaji tena katika ule ufalme ujao. Dunia hii unayoiona siku ya leo imekuwako, lakini kumekuwa na watu wengi ambao waliheshimiwa na sasa hawako. Kwa hivyo kile unachohitaji siku ya leo ni kumjua Yesu Kristo, ili uweze kuwa na macho yanayoona mbali. Uweze kufahamu kwamba hapa duniani ni muda kidogo, na baadaye sote tutatoweka kutoka hapa, lakini walio katika Bwana wataendelea kuishi milele naye aliyewaumba. Na yule naye aliye katika Kristo na hana mambo hayo pia ni kipofu wa kuwa kwamba amesahau yuko katika safari. Amesahau alitakaswa dhambi zake. Haifai mtu ambaye aliweza kukiri dhambi zake, akalitia jina la Bwana Yesu Kristo, akaokolewa, na bado hajaonyesha mazao ya haya maisha mapya, kwa sababu hafuatilii. Kwa hivyo hakui. Yeye amesahau alipotolewa. Amesahau yeye ni kiumbe kipya. Nao ndio ambao pia wanaongelewa katika Wahibrania 6. Wamesahau baada hata ya kuonja wema na fadhili za Bwana. Na wewe ndiye ninayeambia siku ya leo uamuke, wewe ambaye umeokolewa lakini haujaweza kufuatilia kimakini mapenzi ya Bwana. Wewe pia ni kipofu usiyeona mbali. Hauoni mbali. Unajichanganya na watu wa dunia na unapoteza muda, na itakupata hapo mbele, kwa sababu utakuwa na hofu kubwa kwa sababu ya kumwasi Bwana, kuasi agizo lake. Kwa hivyo nakuhimiza siku ya leo, wewe uliyelala na umeokolewa, ni vizuri uangalie kama unayo matunda. Wale waliokuzunguka, kuna kitu wanapata kwako wakati wanapokuja? Ama mnaongea tu sawa? Mnafanya dhihaka sawa? Mnafanya mambo ya ufisadi pamoja? Hakuna tofauti ambayo wanaona? Kama ni hivyo, wewe pia ni kipofu.
hauoni mbali. Na kwa hivyo tunaendelea kuhimizwa zaidi katika pointi yangu ya 4. Nasema kwamba fanyeni imara kuitwa kwenu na uteule wenu. Lazima muifanye imara. Usifanye kimchezo mchezo. Usifanye kimzaha. Na kuambia tena, injili iko hai, huzaa matunda, na ikikosa basi utabaki mtu uliye dhaifu, mtu asiye na matunda. Lazima ufanye imara kwa kufuatilia katika kulifahamu neno la Bwana, katika kuomba, kutembea katika ushirika na Bwana Yesu aliyesema kwamba hata tuacha, lakini atakuwa nasi hata milele. Tunaambiwa kwamba mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Mambo gani? Mkifanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, hamtajikwaa kamwe. Kwa hivyo wale ambao wanajikwaa ni wale ambao hawafanyi imara imani yao katika kuishi katika neno. Hao ndio wanaosikiza kila aina ya mafundisho inakuja. Unasikia huyu anajiita nabii, unakimbia. Huyu anajiita apostle, unakimbia. Sijui huyu anasema ana muamsho mpya, unakimbia. Hautakuwa imara na utajikwaa kwa sababu ya hizi mbio. Hamjamjua Kristo, unakibizana na watu kulingana na madai yao. Lakini apeanaye uzima ni mmoja, naye ni Yesu Kristo. Naye anayemfuata analo tumaini katika neno la uzima. Nawe ukilikataa hili neno, ukiishi bila kukula hilo neno katika kufuatilia, basi wewe utakuwa dhaifu. Vita vitakapokuja hautaweza kupigana. Hautakuwa na subira, hautakuwa na wema wa kufanya, hautakuwa mwenye kiasi, utakuwa mwenye malalamiko, utakuwa mwenye kulia, utakuwa mwenye kutamani kufa, utakuwa mwenye kusema tu watu wengine ndio wanaokukosea, hawakufahamu, lakini sio hivyo. Kwa hivyo fanya imara kuitwa kwako na uteule wako. Wewe ni mteule, ushaitwa ukatolewa katika makutano ya wengi, watu wa ulimwengu. Usijisahau, usiwe mtu ambaye haoni mbali. Kama inavyosema Injili, umeweza kufanywa mpya kwa kutakazwa. Ishi katika utauwa. Na ni vipi utakavyoishi katika utauwa? Ni katika kutakazwa kwa neno la Mungu ambalo linamulika katika kila kona ya maisha yako, na unajielewa uko wapi na ni wapi unafaa kuenda. Sio kila wakati kusema sijui hili ama lile. Tunajua kuna mizozo katika nchi, na hatutasema kwamba mambo ya ufisadi ni mazuri ama majukumu ambayo yametelekezwa kwamba hiyo ni njia nzuri, la. Lakini pia katika kukabiliana na hayo mambo kunaonekana matunda yako pia ya mtu aliye katika Bwana, asiye na matusi katika mdomo wake, asiye na fikra na nia mbaya katika moyo wake. Kwa sababu katika yote lazima tufahamike sisi ni kina nani. Wewe ni nani unaposimama katikati ya wengi? Kwa hivyo lazima ufanye imara imani yako. Usichafuriwe kwa yale mambo yanakuja, aidha ni mazuri ama ni mabaya, kwa sababu pia mambo mazuri yamewafanya wengine wakaigiwa na kiburi na wakafikiria wanaweza kufanya lolote ambalo wanataka kufanya. Wakati mmoja Daudi alikosa kufanya majukumu yake, akalegalega, na baadaye akawa na mawazo mabaya baada ya kumuona mwanamke wa mtu, na hapo akaingia katika shida, akamkosea Mungu. Tunajua mfalme Uzia alikuwa amebarikiwa sana, lakini wakati mmoja akaigiwa na kiburi, akataka pia
ati aende akatoe uvumba katika nyumba ya Bwana, kazi ambayo imetengewa wale makuhani. Alipokatazwa alikataa, naye akajipata katika shida, akapata ukoma, na Biblia inasema kwamba hakuzikwa katika makaburi ya wafalme kwa sababu alikuwa na ukoma. Kwa hivyo lazima ufanye imara imani iliyo ndani yako. Usipoifanya imara, wakati majaribu yatakapokuja utaanguka. Hata kama nafsi yako itaokolewa, wewe mwenyewe hukumu itakukuta kwa sababu ya haya. Kwa hivyo, ili usipatwe na hiyo haya, ni vizuri ufuatilie vizuri yeye aliyekuita na ambaye ni mtakatifu. Na mkisha fanya hiyo, tunaambiwa kwamba mtaruzukiwa kuingia mbinguni. Baada ya kusafiri vyema kwa kuelekezwa na neno la Mungu, ili tuweze kukomaa, basi tutaweza kuruzukiwa kuingia mbinguni. Utukufu wa milele unatungojea. Wacha jicho lako lisiondoke mahali pale, kwamba umeitiwa taji ambayo haitachakaa, kwamba umetengenezewa ufalme ambao ni wa milele na ambao utang'aa milele. Sifa zitakuwa kule milele, tukiimba wimbo wa Musa na ule wa kondoo, wa mwana kondoo. Kwa hivyo ni jukumu lako siku ya leo ujiulize, wewe unaishi namna gani? Yesu akiongelesha wanafunzi wake katika Yohana 15, aliwaambia yeye ndiye mzabibu wa kweli, babake ni mkulima. Akasema kwamba sisi tunayemwamini, wewe ambaye umeokolewa, wewe ni tawi. Akasema hili tawi likiendelea kudumu katika ule mzabibu, katika ushirikiano na lile shina lake, utazaa matunda. Na katika wale wanaozaa matunda, yeye huwatunza, hukuja na kuondoa yale majani mabaya, yale mabovu, ili ule mti ukaendelee kunawiri na kuzaa matunda ambayo mwenye shamba anayahitaji na anafurahia akiyaona. Na akasema kwamba msipodumu katika mimi, hamtazaa matunda, na hivyo nitakukata nawe utanyauka, utakufa. Kwa hivyo siri ya kuweza kujitahidi katika imani ni kuishi katika Kristo. Ni kuishi katika Kristo. Tumtazame yeye. Mtazame yeye aliyeanzisha imani ndani yako, na ambaye bado ataweza kuifanikisha. Maana hakuanza kazi ambayo haielewi ama haiwezi. Anaielewa, anaifahamu vyema, na ana uwezo wa kukulinda hadi katika siku ile ya kuweza kuja na kulichukua kanisa lake. Nikimalizia nitasoma Waebrania 12 mstari wa 1 hadi wa 2. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi kufika yale katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa sababu katika sura ya 11 alikuwa ameweka wazi
huyu mwandishi wa Ibrania, watu wengi katika imani walioshindaniwa. Hapo basi nasi kulingana na vile ambavyo tumeambiwa katika waraka wa pili wa Petro, sura ya 1 mstari wa 5 hadi 11, tunaambiwa kama vile Mungu alivyowashindania wale, nasi tuweze kumwangalia Kristo ambaye alianzisha kazi njema ndani yetu na ambaye pia ataweza kuifanikisha. Kwa hivyo kama unajiuliza ni kwa njia gani, ni vema ujue kwamba Bwana ana uwezo wa kukuongoza, lakini lazima ukubali kuenenda kulingana na vile ambavyo Bwana anakuongoza. Usienende katika mwili, bali enenda ukiongozwa na Roho wake Bwana, ukayatende mapenzi yake, ili kwamba ukapate kubarikiwa kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe amesema. Wacha tukaweze kuomba. Tamalizia mahali pale. Bwana, asante ni kwa sababu ya neno lako. Tusaidie kujitahidi ili kufanya yaliyo mapenzi yako, na tukaweze kuishi kama vile ambavyo neno lako linatuambia. Tusienende katika mwili, bali tuenende katika kukutumainia, maana umetupatia mwelekeo pale katika neno lako. Kila mmoja ambaye amesikia neno la leo, Bwana msaidie ili kwamba mtazame Kristo naye ataishi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asanteni sana.